Umeniuliza kuhusu hii na hii. Hii kitu imeandikwa Living Water. Na haina magic. Hakuna kitu chochote special iko hapa. It is a purified water kutoka kwa kampuni. Then I pray upon it. Na iombea. Ikiwa watu wanaombewa wanapona, kitambaa cha Paulo kiliponya wengine, kivuli cha mitume kiliponya wengine. Mungu ni yule yule jana, leo na milele. Na kuna sehemu moja maandiko yanasema, mkiniamini mtafanya makubwa kuliko yale niliyofanya. Ikiwa Yesu mwenyewe ametupa ruhusa ya kutumia hii. So nikiombea hii, ninaamini iko na nguvu za Mungu. Mtu anaenda akatumia, akapona. Nadhani hiyo itanifurahisha zaidi kuliko kuenda kwa matanga ya mshirika. Kwamba niliogopa kuweka nguvu za Mungu hapa, au watu wakapona. Wakati ninaombea mtu watu kwa crusade na mtu amepona, ametupa crutches, mwingine amepona, amefunguka macho, kuna sehemu sitafika, kwa nyumba yake sitafika, kazini kwake sitafika, na ningetamani kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Ninaamini nikiweka nguvu za Mungu hapa through prayers, akaenda akatumia, ikamsaidia, nitafurahi. That's why we are using this. Inaweza ikamsaidia kwa nyumba yake, kazini kwake, popote kwa. That's why we are using this. It is just water. Lakini nikiombea inakuwa na nguvu za Mungu. Kuna watu ambao wamefunguliwa sana kupitia kwa hii. Lakini ningetamani waseme wao. Wajua, when you are giving a testimony about somebody, na wewe ndio ulihusika, inakaa ni kama unajitangaza. Mimi ningetamani waojiwe wao. Wao waseme kama si nzuri, watasema wao. Kama ni nzuri, wanasema. So that is why I use this. The same with this. Hii ni prayer cloth. Mtu anaweza akaitumia the same, ikamsaidia. Lakini ninaichapisha hivi for someone to identify. Sababu mwingine, nimewahi enda mahali ambapo mwingine anatengeneza hii, anasema hii ni prayer cloth ya Pastor Ezekiel. Na wakati ambapo mtu atachukua aende atumie, na yale aliyotarajia hakuona, itaonekana mimi nilifanya makosa. So nimechapisha hii just for identification. But this one, someone can use for prayers. Inamsaidia. Records nyingi nadhani watu wa media wangu wanaweza kuwapatia. Sababu siwezi nikakuwa specific kwamba huyu, na huenda wako more than 5,000 people ambao washawahi kutendewa kupitia kwa hizi zote. So that's why we use this. Ninajua mtu ataniuliza, do you send them? Nikuwa najua hiyo swali hidden somewhere. Hizi vitu tunazinunua kutoka kwa maduka, na tunazinunua nyingi, na tukizinunua nyingi we spend money. Na kuna hii pia tunanunua, tumepeana kazi kwa wale ambao wanafanya, tunanunua ili isifikie mahali ambapo ile sadaka ambao walitoa imetumika kwa hii, we can't even pay for electricity. Huwa tuna charge some amount ambao inaweza kutusaidia kwa ajili ya kununua hizi tena tupeana. Both huwa tunapeana shilingi 100. Ili popote pale, niwe ninaenda wapi, but we give them the charge. Ni kwa sababu tumezinunua kwa duka, na hawa watu wetu ni wengi. Kwa mfano, on Sunday we are expecting close to 50,000 people one city, because the church capacity is 45.
45,000. Last month ilikuwa karibu hapo. This month kitambo ifike saa nane leo, bed capacity yetu kwa our temporary guest rooms itakuwa imejaa. So wale watu watakuja jioni wanatafuta accommodation nje. Hao watu watakuja kuchukua. Na watakuja kuchukua. Ikiwa unataka kununua hizi vitu in one Sunday for 50,000 people, inamaanisha hauta msaidia hata Asha na pesa ya kuenda kukuna. Na unajua sisi tunakaa huku mstuni. Huku ni mstuni, si town. Ni vile tu imekuwa town ndani ya msitu kwa neema ya Yesu Kristo. So utakuta kwa hiyo ofisi kama hii, basi sasa hakuna hata pesa ya kununua sabuni ya kusafisha. So that's why we do that, ili itusaidie wale ambao wanatusupply tukipeana kwa shirika, wasije wakasema tunawadai, mmeshinda na kutulipa. Na mshirika naye atakuuliza, si mimi sijakuambia siwezi nikalipa. So we charge that amount kwa ajili ya kutuwezesha kulipa pale ambapo tunachukua ili tupeane kwa hapo. Evangelist Ezekiel ni mchungaji na nimezaliwa Rusinga Island, Suba. Na nilipomaliza high school nikaingia Mombasa. Na Mombasa nimekaa nafikiria miaka kuzidi pale nilipozaliwa, around over 20 years. Kwa hivyo wale ambao wamenilea katika maisha nadhani ni wa pwani. Ninajua pwani zaidi ya kule nilikozaliwa. So nikawa mpwani kuliko kule nilikozaliwa. So mimi nimekaa pwani for around slightly over 20 years. Nadhani 21 years, ambapo mwaka mmoja nimekaa Tasi, Embakasi Nairobi, 2007-2008, wakati wa election. Alafu nikarudi Mombasa, na Mombasa ndiyo mahali ambapo nimejua maisha ni nini, ujana wangu na kila kitu. Kuanzia primary nimesomea mahali panaitwa Ngothe Island Primary School. It is a small island. Population yake sidhani kama inafika 3,000. Hatuna chief, hatuna sub chief. Tuko na mzee wa mtaa. Sasa hii nadhani wako wawili. Babangu amewahi kuwa mzee wa mtaa, ndugu yangu amewahi kuwa mzee wa mtaa. So kuna kipindi hata polisi wakija tunakimbia, tunaingia kwa msitu tukiwa wadogo. Lakini babangu alikuwa ananichekesha, tuko kwa msitu mimi na yeye, alafu ananiuliza washaenda mapolisi. So nimeelewa hapo mpaka class 7. Class 7 nikawa natatizika upande wa uvuvi na masomo, sababu uvuvi ilikuwa inatusaidia na pesa, na mimi nimezaliwa katika familia maskini. So mamangu angeniambia, mwanangu nenda unitafutie samaki. So usiku mimi nitaenda kuvua samaki, ikifika asubuhi sishiki kitu. Mwalimu wangu wa maths alinichapa akaniambia, hauna kitu hapa class 7, hapa kuna makamasi peke yake. Akanifukuza nirudi nyumbani because sielewi kitu. But funny enough, nilikuwa number 1 na 210 marks out of 700. Kwa hivyo nilikuwa mwanafunzi mjinga anayeongoza wajinga wenzake. So hapo babu yangu anaitwa Mzee Daniel wa kumzaa mama, alikuwa anafanya kazi na KWS, Kenya Wildlife Services. Akanichukua
akanipeleka sehemu nyingine ya Kisumu, sehemu inaitwa Seme. Nikaenda Liaye Primary School, nikasoma class 7 na class 8. Yule mwalimu na babu yangu alinisaidia. Babu yangu alihakikisha siendi kuvua samaki na siendi popote, lakini nilikuwa napenda hii muziki ya matanga, sababu nikiwa nyumbani hiyo pia nilikuwa natengeneza. Nilikuwa na maisha ambayo haiko mzuri. So babu yangu siku moja akanipata, ameniacha kwa nyumba usiku, mimi nimeenda kwa muziki. Niliporudi alfajiri nikapata yeye amelala kwa ile nyumba yangu. Ilikuwa story ambayo haikuwa mzuri, lakini alinisaidia. Akanipeleka kwa mwalimu, mwalimu alinichapa mpaka niseme nitakuwa namba. Nikamwambia namba 1 lazima nifanye mtihani. Akaniambia utasema, na alinichapa mpaka nikasema nitakuwa namba 1. That time nilikuwa namba 1. Nikafanya class 8, class 8 nikamaliza, nikaenda secondary Miwani High School. Niko sehemu ya Kisumu, kienda Chemeli. Nikatoka hapo, nikimaliza nikaja Mombasa. Mombasa nikaokoka, tumeokoka kwa mkutano wa Bishop Pius Mwiru. Bishop? Pius Mwiru. Day ya 2000, December. Hapo. Ikiwa sijakosea. Naona 2000. So nikiwa hapo nikaokoka, nikawa mchezaji wa keyboard na mwalimu wa kwaya, sababu kwa dini nilikuwa mwalimu wa kwaya kwa Seventh Day Adventist Church. Hapo ndio nimezaliwa, hapo ndio nimelelewa. So nikawa mwalimu wa kwaya, nikafundisha kwaya, nikajifunza keyboard, nikacheza keyboard nikiwa naimba, then nikawa mwalimu wa praise and worship. Hapo ndio niligrow kwa branch ya Maximum Mombasa. Mpaka baadaye nikakutana na Pastor Sara. Pastor Sara mke wangu. So yeye, nilikutana naye kwa sababu mahali walikuwa wanaishi Kongowea Karama ndio mahali nilikuwa naishi. So wakati niko Maximum, nilikuwa na nimeapply hapa TUM. TUM niliapply diploma in chemical engineering. Nikaambiwa grade zangu haziwezi kunipa hiyo. So they enrolled me kwa chemical diploma in chemical processing technology, the sub course katika engineering department, chemical engineering. Sikuwa na pesa. So nilipoanza, nikaanza kusaidiwa na ndugu mmoja anaitwa Matthews Malege na kwa Maximum. Akanilipia mwanzo first year. Tukiingia second year ikashindikana. So Matthews Malege, namshukuru kwa pale alinisaidia. Sikumaliza third year. That was the story of my education. So ukienda tu, ukiuliza kama nilimaliza, mimi sikumaliza kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Nimezaliwa katika familia maskini, secondary nimesomeshwa na NGO na babu yangu. College nimesomeshwa na Matthews Malege, na alinisaidia kwa sababu kusomesha mtoto wa kiwango hicho na unajitolea inahitaji moyo, na pale alinisaidia na shukuru. So kitambo niingie second year, katikati nikaachia hapo. Nilipoachia hapo, mimi nikaamua nitamtumikia tu Mungu. Kwa hivyo kuhusu masomo yangu, hivyo ndivyo nilivyosoma. Recently we've been for a meeting at are you close to the powerful people in government? Sidhani. Even though kuna watu ninawajua katika government, ninawajua kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu. Unaweza kumuona mtu ni kiongozi lakini ako na matatizo yake, na akakuona uko na neema ya Mungu akakwambia naomba unisaidie katika maombi.
So kwa njia ya kuombea viongozi, najua baadhi ya viongozi. Lakini close, being close to powerful people in the government, hiyo sijui kwa sababu kanisa ni kwangu. Sidhani kama historia, kuna historia ya kiongozi yeyote katika taifa amekuja akasimama hapa akashika microphone akaongea. I don't allow that. Kwa sababu madhabahu ya Mungu sio madhabahu ya siasa. Mwanasiasa akija amekuja kuabudu Mungu kama mtu wa Mungu, asikie sauti ya Mungu. Ile madhabahu isiwe platform for politicians, for politics. Ni vyema, ni ushauri wangu pia, kwa sababu watu hawatajua kanisa ni mahali pa siasa ama kanisa ni mahali pa Mungu. Kanisa ni mahali pa siasa ya Mungu peke yake. Kwa hivyo wanasiasa huja kwa mkutano, mikutano ya kuset, na mara nyingi wakija kwangu, wakija kwa ibada wanakuwa kwa ibada. Jana nilikuwa na mbunge kwa ibada. Nilikuja kujua niko na mbunge wakati amechukua microphone anashuhudia. Alikuja maombi, mbunge yake ambaye alikuwa mlevi, ameacha ulevi, leo ni mzee wa kanisa. Sasa mbunge alikuwa, yeye naye akaniambia, nimewahi kuja hapa maombi na Mungu amenisaidia, nimechaguliwa. Kwa hivyo nimekuja kushukuru. Sidhani kama niko na namba ya huyo mbunge. Sidhani kama niko na jina lake, simjui jina. Sababu alikuja kama mshirika, alitoka kama mshirika. And I believe in that. Kwamba mtu, viongozi wa serikali wanaweza kuenda kanisani kuabudu Mungu. Tusije tukabadilisha ibada tofauti na kuabudu Mungu tukawaabudu wao. Tusije tukabadilisha topic kutoka kuwa ya Mungu kuwa ya siasa na wanasiasa. Tukifanya hivyo tutaongoza nchi yetu vibaya. Namba 2, huyo mwanasiasa huyo ametamani kujua mwongozo wa Mungu juu ya nchi. Mungu anasemaje juu ya nchi? Wewe usipompa mwongozo wa Mungu juu ya nchi, ukampa platform apeane mwongozo wa siasa kwa nchi, nchi itapata. Kwa hivyo mimi ni ombi langu kwamba tukifuata ile njia nzuri ya Mungu, tukaribishe wanasiasa kwa kanisa. They are our sons, they are our daughters, they are our brothers, they are our sisters. Some of them are our fathers. Some of them are older than us by far. Tunawakaribisha kwa heshima, tunawapa nafasi, wasikize injili. Kama wako na jambo la kusema, wanataka kutusalimia, wanatusalimia because they are leaders and elders. But politics, no. Number 2, sina connections na powerful people in the government. I'm a preacher. Mrs. Rigathi, Her Excellency, is a preacher of the gospel. Na kondoo, na kondoo anajua kondoo. So, sisi ni kondoo wa Mungu. Amenijua kama mchungaji, nimemjua kama mchungaji. Number 2, yeye naye ni mwana wa Bishop Mwe. We are brothers katika madhabahu moja. So tunaweza tukakutana kama watoto wa mzazi mmoja. In fact, mkutano huo tukitengeneza, tulikutana embassy. Akija kwa mkutano niliyakaribishwa embassy, Maximum Miracle Center. Alafu ndiye akaniuliza, sasa ndugu yangu, umekuja hapa embassy, watu wanafinyana nje. In fact, wengine wamekaa kuumia kwa sababu ya watu kuwa wengi. Tulikuwa na services kama 3-4. Nilihubiri services 3. Wachungaji wengine wakahubiri zingine. So akaniambia, si tuende Kasarani. Nikaambia, nikipata nafasi nitaenda. Akaniambia, jiandae, unataka lini? Mwisho wa mwezi. Hivyo ndivyo tulienda. Kwa hivyo, yeye alisaidia Kasarani kupatikana. Mimi ndugu yake nilienda nikaupisha. So tulifanya kazi kama familia ya Yesu Kristo. Pengine, did you ever thought utawahi kukua such a big crowd? Because it was bigger than what we were going to do, the leaders,
I can't pull such a crowd. It is impossible, and I will never do that. No human being can do that. Only Jesus pulled the crowd. Hao watu walikuja kumuona Yesu anayefanya kazi ndani ya mwanadamu. Na kwa sababu wako na haja na Mungu, they came to worship God. Ni Mungu aliwaita, Mungu aliwaleta kasarani. Ezekiel akuleta mtu. Kwa mfano, ukienda bank, utakuta watu wako wengi. Kuna polisi pia wanalinda banki. Wanalinda nini? Pesa. Hawalindi banki. Banki inalindwa kwa sababu ya kile kiko ndani. Watu walikuja kwa mkutano kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani ya Ezekiel, sio Ezekiel. Ukitoa Mungu ndani ya Ezekiel. Niliwahi omba msichana mwingine nimuoe. Wakati niko kijana, alikataa. Sasa kama msichana alinikataa katika ujana, nani atakuja kunisikia kama simu? Kwa hivyo, I don't have the capacity to pull a crowd of two people. I don't have. Watu walikuja kumsikiza Yesu Kristo. Yesu alinitumia kama chombo. Watu wakamsikiza Yesu Kristo tumi, wakafunguliwa. Ni Yesu ndiye aliyewaponya. Na kasarani wanasema capacity yake ukiketi kwa zile sehemu zimetengewa watu ni 60 to 65,000. Na watu walikuja wengi, nikaambiwa huko juu tukiingiza watu wengine si vizuri, inaweza kuharibika. So tukaongea na stadium management waruhusu watu ndani, ijapokuwa kukanyaga nyasi ilikuwa ni shida kwa sababu ile nyasi inasaidia wachezaji na pia iko na rules za FIFA. Lakini kwa sababu ya idadi ya watu, ilifikia wakati ambapo wakiwa bado tunajadiliana tufanye nini, watu walisukuma mlango mmoja wakavunja zile barriers ya entrance, main entrance walivunja. So tukaruhusu watu wakaingia, na wale walikuwa ndani walijaa ndani na walijaa kule juu walipokuwa. So kama pale juu is between 60 to 65, hapa chini siwezi nika estimate nikoka, lakini kila mahali kulijia. Ndiyo maana hatukuwa na nafasi ya testimony kupeana microphone, kwa sababu wale waliopona hawakuwa na nafasi ya kuja mahali niko, sababu huo uwanja wote hapo chini palija na sasa kuna access. Nachukulia changamoto kama training field, mahali pa Mungu kunifundisha, sababu mimi sikuenda theological school. Sijui mlango wa theology inakaaje. So mimi ninatrainiwa katika kazi. Na mara nyingi, wakati mwingine nikiwa sielewi kitu kabisa, namuuliza babangu wa kero, Bishop Yusuf. Naniambia fanye. Na changamoto sichukulie ni changamoto. Pale ambapo sijui namuuliza Mungu unijulisha. Lakini changamoto ziko nyingi. Sababu kwa mfano kama ukiwa unahubiri na umeombea watu wakapona, na mwingine akasema unafanya kitendo cha unafiki, ni uongo. Huyo mtu sichukui. Kitambo nilikuwa najiuliza, kwa nini anasema ni uongo na huyo mtu amepona? Lakini sasa nimejua, huyo mtu ako na haki yake ya kusema ni uongo, na yule mwingine ako na haki yake ya kusema yake. Kwa hivyo, sidhani kama kuna changamoto. Namfanyia Yesu kazi, changamoto ni zake. Kwa mfano, wewe uko na kampuni yako unaifanyia kazi. Kusafiri kutoka hapa mpaka Tanzania ni changamoto ya kampuni. Si wewe. Kampuni ikupeleke huko.
changamoto ambao ninapitia ni ya Yesu, si yangu. Mimi ni mfanyikazi tu. Nikiwa nimepitia hali ngumu, labda ameniruhusu to train me. I take it positively, to train me. Ikiwa ni hali nzuri, labda anatamani nitulie, nisiumie zaidi, nisije nikaacha. But changamoto ya huduma ni kwa mwenye huduma ambaye ni Kristo. Nimekuwa nikiangalia kutimiza na hata Waislamu wanakuwa wakiongea. Why do you think other denominations come here for prayers? Waislamu. Nachukulia changamoto kama training field, mahali pa Mungu kunifundisha, sababu mimi sikuenda theological school. Sijui mlango wa theology inakaaje. So mimi ninatrainiwa katika kazi, na mara nyingi, wakati mwingine nikiwa sielewi kitu kabisa, namuuliza babangu wa kiroho, Bishop Yusuf, naniambia fanye. Na changamoto sichukulii ni changamoto. Pale ambapo sijui, namuuliza Mungu unijulishe. Lakini changamoto ziko nyingi, sababu kwa mfano kama ukiwa unahubiri na umeombea watu wakapona, na mwingine akasema unafanya kitendo cha unafiki, ni uongo. Huyo mtu sichukui. Kitambo nilikuwa najiuliza, kwa nini anasema ni uongo na huyo mtu amepona? Lakini sasa nimejua huyo mtu ako na haki yake ya kusema ni uongo, na yule mwingine ako na haki yake ya kusema yake. Kwa hivyo sidhani kama kuna changamoto. Namfanyia Yesu kazi, changamoto ni zake. Kwa mfano wewe uko na kampuni yako unaifanyia kazi, kusafiri kutoka hapa mpaka Tanzania ni changamoto ya kampuni, si wewe. Kampuni ikupeleke huko. Changamoto ambao ninapitia ni ya Yesu, si yangu. Mimi ni mfanyikazi tu. Nikiwa nimepitia hali ngumu, labda ameniruhusu to train me. I take it positively, to train me. Ikiwa ni hali nzuri, labda anatamani nitulie, nisiumie zaidi, nisije nikaacha. But changamoto ya huduma ni kwa mwenye huduma ambaye ni Kristo.